Dr. Nyandoro Kambi, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, kuligana na Ambunga Makori, anasema kwamba alifariki dunia jana jioni akiwa uko Kongela, na hii ni baada ya mkutano wa Azimio Umoja ambao ulifanyika pale Machakos jana. Kama vile unaona hapo, alikuwa mkubwa wa ODM party na Dr. ama Ambunga Makori ameweza kusema ama kutuma rambirambi na pole kwa familia yake Dr. Nyandoro Kambi. Na kama vile unaona hapo, mtazamaji, alikuwa ni kutoka kaunti ya Kisii na ameweza kudhibitishwa kufariki dunia jana jioni kupitia kukolapse ama kuweza katika nyumba yake huko Kitengela. Mtazamaji, kutoka hapa Jitan Media, tunamtakia na familia yake kila laheri wakati huu mgumu ambao wanaendelea kuomboleza ndugu yao na baba yao na mwanafamilia wao ambao ameweza kuiaga dunia. Mimi najulikana kama Jitan, hakisha una subscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.